jambo. Jambo boyo. Nzuri wewe mzima? Niko salama alhamdu. Ah, sina neno. Habari ya masiku? Ah, nzuri. Ah. Bora kuonana tena. Ah. Hii ndege ni yako? Eh? Mimi naona huyu ndege ni wako. Ni ya bwana hiyo. Oh. Mujaenda shule. Kwa nini? Na unajua kesho wasichana wakikuja, unajua wasichana wakikuja kuongea kizungu mnaanza kuanza na kusema ana kana bado. Hii ona. Nikwambie kitu moja, nikienda shule wapi kipande?
jambo. Safi sana. No, ya duro. Ve ahora. Winyo ni romo go? Tije tek. Nge romo gi winyo ni tek piny ni. Tinde onge kata bunge minyalo nene. Tek ahinya. Umiwa agoye picha adhi akane kamoro. Joma biro nyime biro ni. Mama. Ma. Dawe, ma inyonyo. Ma anda kama. Dawe da kama. Dawe. Habari yako. Unashangaa nini? Thank you.
Pues yeah. Yeah. What's up?